Wapatanishi wa kikanda wanataka kutuliza mvutano kati ya Marekani na Iran. Wapatanishi hao wanataka kutuliza mvutano ulioibuka tena kwa mara nyingine, ambapo hali ya uchumi inaonekana itayumba kwa mara nyingine tena, na hivyo dunia itaingia katika hali mbaya kwa mara nyingine tena, hasa ukosefu wa mafuta baada ya Iran kutangaza kufunga mlango wa bahari wa Hormuz unaopitisha karibia asilimia 20 hadi 25 ya mafuta pamoja na gesi. Ripoti inaeleza kwamba wapatanishi wa kikanda wanajaribu kupunguza mvutano huo unaozidi kuongezeka kati ya Marekani na Iran, huku akitoa wito wa mazungumzo zaidi kuhusu makubaliano ya nyuklia. Axios imeripoti vyanzo vingi lakini viwili kutoka nchi wapatanishi na kingine ni afisa wa Marekani aliambia chombo cha Marekani kwamba serikali za kikanda zimekuwa zikijaribu kutuliza mvutano kati ya nchi hizo mbili. Hata hivyo, wakati rais wa Marekani Donald Trump akiwa Ankara nchini Uturuki wakati akianzisha mashambulizi dhidi ya Iran, moja kati ya jambo alizungumza ni kwamba hata kama kutakuwa na mazungumzo, lakini uhalisia ni kwamba hahitaji tena mazungumzo dhidi ya Iran, lakini mpango wake ni kuendelea kuishambulia Iran hadi pale ambapo itakubali juu ya kuachilia huru mlango wa bahari wa Hormuz na kuachana na silaha za nyuklia. Chanzo katika eneo kutoka moja ya nchi zinazopatanisha kimesema wapatanishi hao wanaamini kuwa mashambulizi ya hivi majuzi katika mlango wa bahari wa Hormuz yaliyofanywa na Iran yalifanywa na viongozi ndani ya utawala wa Iran wanaopinga mkataba wa maelewano kati ya Marekani na Iran, na walikuwa wanataka kuudhoofisha mkataba huo. Vyanzo vya habari vilisema maafisa kutoka Qatar, Pakistan, Misri na Saudi Arabia walipiga simu mara kadhaa na maafisa wa Marekani na Iran siku ya Jumatano katika juhudi za kupunguza mvutano. Rais wa Marekani Donald Trump alisema siku ya Jumatano kwamba Iran ilipiga simu kwake ili tu kwa ajili ya kuhakikisha wanatuliza mvutano huo na kwamba wasiendelee na mashambulizi, lakini warudi katika mazungumzo kwa mara nyingine tena. Hata hivyo, hakukuwa na taarifa kutoka nchini Iran juu ya kile kilichoelezwa na rais wa Marekani Donald Trump juu ya kutaka kuendelea kwa mazungumzo kwa mara nyingine tena, huku baadhi ya wachambuzi wakisema kwamba pengine hizo zilikuwa ni propaganda za rais wa Marekani Donald Trump. Lakini sasa mataifa kama vile Qatar, Pakistan, Misri yapo katika mpango wa kuhakikisha kuna kuwepo kwa mazungumzo kwa mara nyingine tena ya kutuliza mvutano huo ambao kwa namna moja ama nyingine wachambuzi wa mambo wanauona utakuja kusababisha hali ya uchumi kuyumba maradufu zaidi kuliko hali ilivyo wakati huu. Rais wa Marekani mwenyewe anatazama hilo pia. Amefanya mazungumzo na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ambaye mara kadhaa amekuwa akimshinikiza juu ya kurudi katika uwanja wa vita, licha ya maafisa wa Israel kusema kwamba hawapo katika namna ya kurudi katika uwanja wa vita. Lakini waziri wa vita Bwana Israel Katz alinukuliwa na vyombo vya habari mnamo siku ya Alhamisi akidai kwamba ikiwezekana Israel itarudi katika uwanja wa vita, kauli ambayo pia ilithibitishwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.